Na mimi nimefanya siasa tangu 1988. Yule mtu ambaye anaanzanga kusema unajua kura inaibiwa. Kura inaibiwa. Huyo ataimba kura inaibiwa mpaka mwisho hata waipata. Enda ukiwa unajua wewe utashinda, omba Mwenyezi Mungu na uombe raia. Na kama kura inaibiwa, wewe agents wako wanafanya nini? Because unasikianga huyu Raila analia kila siku, oh, kura imeibiwa, kura ime... bado anatafuta barabara ya kwenda State House. Kwa hivyo we want to ensure, and I want to assure you as an insider of UADA, kwamba the nominations we are going to do have never been done by any political party in Kenya. Of parliament, sitting governors, sitting mweyote mwenye ako kwa kiti, mimi nataka kuwakaribisha na niwaambie hamujafanya makosa kutafuta kiti enye mnatafuta, hata kama unatafuta yangu enye miko nayo kwa sasa, kwa sababu hakuna kiti yote ambaye ni ya familia fulani ama ni ya mtu fulani. Kiti ni ya raia. Sisi tukiwa members of parliament, and I want to make this very clear so that you know when you are going, we have our role to play as current members of parliament in this party. One of the roles we are playing is sisi ambao tulichaguliwa kwa chama ile ilikuwa yetu zamani ya Jubilee. We are now contributing 900,000 shillings a month kwa hii chama ya UDA. Tulikuwa ile pesa tulikuwa tunapeana kwa Jubilee, tukarudisha, tukaweka katika UDA, katika chama cha UDA. Na tunafanya hivyo kwa sababu sio na condition, sio ati oh, lazima wakati ya nomination mimi kwa sababu nilitoa pesa nipewe preference kuliko nyinyi ambayo mnatafuta kiti. We are all equal when it comes to election.